Na pia nimesikia Jafedha akiuliza mambo ya SGR, akasema hapa watu wa Kisii hawajui kung'oa reli. Kwa hivyo rais, hata mimi naungana na wao viongozi kuuliza, tafadhali SGR ikipita, kama inaweza pitia hapa, ibebe mandizi, hakuna mtu atang'oa. Jafedha na Simba Arati wamesema hiyo. Na hata mabarabara hakuna mtu atakaye abomoa ama kuyachoma wakati wa maandamano. Nataka niseme pia maandamano ni haki ya kila Mkenya. Lakini katiba na sheria zetu zina jinsi ya kufanya maandamano. Inasema you have the right to protest, to demonstrate, to picket peaceably and unarmed. Usiwe na silaha yoyote. Ukiandamana upige polisi mawe, kutakuwa na hasara Simba Arati. Hapo tusidanganyane. Kwa hivyo tunapo mobilize vijana, tuwaambie maandamano beba kitambaa nyeupe, sio mawe. Na usibebe panga, sababu ukionyesha polisi panga na ako na bunduki, risasi lazima itatembea. Sababu pia kisheria, polisi ana haki kisheria kutumia bunduki kulinda maisha yake, maisha ya Mkenya mwingine, ama kulinda mali ya umma. Kwa hivyo ningeuliza tu kwa heshima, hata kama watu wanaandamana, tuandamane bila fujo. Na Mheshimiwa Rais, ni kupongeze, sababu ile aposto amesema na Sheikh akasema juu ya undugu, na aposto akasema atumie slogan ingine ambao walisema yawezekana ama inawezekana. Na kuna wengi ambao hawakuamini inawezekana, mtoto ambaye amezaliwa na mama na baba ambao hawajulikani, ambao hawana majina makubwa, awe rais wa Kenya. Lakini kupitia maombi na kura za wananchi wakiwemo hapa Kisii, wewe ndiye rais wa leo wa Kenya. Najua rais, wakati Apostle Peter alisema inawezekana na akataja mambo akasema inawezekana, nikasema kweli inawezekana, sababu ulituambia wakati wa campaign ya kuwa kitendawili haitaanza, ni maendeleo yataendelea, na ikawezekana rais. Juzi pia umetuambia hii maandamano ya fujo